Yes, bwana asifiwe. Ndio kweli ndio kwa msemani yote. Asiye ndio alokuja kidomo. Asiye ndio alokuja kidomo. Kinada tuge crusade yomothe ni yakuhujia ti yakuina asa neguo tuge crusade yomothe ujia not yakuina neguo mukwenda neguo mukwenda ni mukwenda to inire ngai na to ndona ngari ikwambata ni cenjegiokia
tusaidie kihani ni marige aye Jesu ne mwega atwende Yeah.
Yeah.